Mimi jina yangu naitwa Mohamed Dado, lakini naitwa Lalafa. Mimi naitwa Mohamed Dado, lakini naitwa Lalafa. Ni mzaliwa ya Balambala, Hasako. Na mimi ni mtu wa human rights. Nataka kuzungumza jambo tangu jana. Simu nyingi zinakuja. Baada ya waziri na deputy governor wameenda sehemu ya Moyebuya. Kama activist, mimi sijangojea my MCS, sijangojea MP, sijangojea nyinyi. Tumetengeneza makaratasi, kesho asubuhi hata ilikuwa natakikana nifike Malindi, lawyer nisainie tuende kotini kusimamisha hapo. Na jambo moja msikie. Jambo moja msikie. Hakuna mtu amewekwa kwa ndege, ametoka Mugudisho akakuja Bura consistency. Na naomba wazee, tangu jana napigiwa simu Lalafa, ati worde, umeshirikiana na worde. Nataka kueleza wazee wangu wa Munyoya na wazee wangu wa Orma na wazee ya Wata na wazee wa Iluana. Worde hawaja nituma, mimi nimeenda kama civil society kutetea haki ya wananchi ya Bura consistency. Na ardhi ya Tana River, si ardhi sisi tutapeana hata inchi moja kwa Meja Godana. Ninaomba nyinyi tu tushirikiane. Mimi sijaomba shilingi. Jana wakati nilikuwa kitengeneza karatasi, wakili moja amenambia wewe utanipatia 35,000 kutengeneza karatasi. Jana wakati nilimwambia wakili anitengenezee sheria ya mimi kwenda kotini, anasema mimi nataka 1500 laki 5, mimi nitakusema. Nikasema hapana, mimi nitaenda kotini kivyangu. Akasema leta 35,000. Nikamwambia mimi sina, lakini ngoja nikamtumania 10,000, nimechukua kwa bibi yangu, nasema nitengenezee. Tafadhalini tushikane. Tafadhali tushikane. Leo nyinyi kuja pamoja kama jamii ya Worde, mimi nimeshukuru, maana mnakuja kuzungumza mambo yenu na maendeleo yenu na msimamo yenu. Msiogope kitu. Kuna watu saa hii Meja Godana amepanga kupiganisha. Jana wale wazee wengine wameona ile lugha ilitokea kule kwa ile mkutano. Ninaomba nyinyi, hii mambo ya Meja Godana ya ardhi, mheshimiwa, we need support kutoka kwako. Na MCS, we need support. Si tutasimamisha. Kule bungeni nyinyi mtete, lakini sheria tutaenda kusimamisha. Ardhi yoyote ukitaka kufanya project, lazima wananchi waje pamoja. Wanawake, vijana, wanaume. Hata hii cluster hii ya Magendo hii, pesa ya umma imemalizika. Lazima watu waje pamoja. Hatujawahi kuona cluster ya Tana River tulikuja pamoja. Mimi nimefanya maandamano dayate mheshimiwa. Baadhi tumefanya na kina Gorfo saa hii wanakimbia kimbia wakitaka kiti. Tumeenda mara mwisho akaniepa, nimebaki peke yangu pale. Tia gasi merushwa na mimi nimebaki, nikasema msimamo, watu wakachokotwa, wazee wakahongwa, wakasema dayate ala kimne. Ni aibu kwetu. Ni aibu? Aibu kwetu. Kwa hivyo mambo ya ardhi tumemaliza. Ya mwisho huo sanitimai. Ya mwisho tu. Usalama ni kitu ya maana. Watu wasitishe nyinyi. Usalama ni mzuri. Mimi baada ya kuenda petition, nataka kuita jamii zote, haswa hii ya Bura consistency. Kuna wazee wanafatana na Meja. Kwanza deputy governor, na muonya kuja kwa mambo ya ardhi haitawezekana, na sheria haikuruhusu wewe deputy governor hata kama wewe ni Munyoya. Elezeni hiyo ujumbe. Wazee wa Munyoya, hakuna ardhi ambaye sheria itaruhusu nyinyi kwenda kupima ardhi yoyote. Jamii ya Worde ni hivyo hivyo. Jamii ya Wata ni hivyo hivyo. Ardhi ni ya watu wa Tana River. Sunumi sankadade, maana sitaki kuongea hapa bilbil, historia ile tuko nayo mimi kama familia hii. Babangu anaitwa Dado Hotwere. Kuna ndugu yangu anaitwa Mwalimu.